Na hii ndo nauza kila siku. Tangu funge. Umesema mami anafanya kazi gani toto? Anauza tu mboga. Na baba? Na ukikosa kuuza hii unafanya aje? Zikibati. Kama saizi ulitoka saa ngapi nyumbani? Saa moja asubuhi. Saizi ni saa tisa ya saa sita. Ilikuwa hivi ama kuna zingine umeuza uza? Umeuza ya? Tangu saa moja asubuhi mpaka saizi umeuza ya 20. Kwa nini hivyo? Na watu wanunui. Hii yote ni pesa ngapi? Lakini unajua kupima vizuri. Zimefungwa zote. Zimefungwa? Zote kama zimefungwa. Hiyo ni nzuri. Nitie hiyo. Dakika moja. Nitie huyo jirani. Ewe. Alianza saa moja. Saa moja na ameuza 20. Sasa hii ni saa sita. Ama ukuli mboga? Tunakula. Kama unakula mboga, I'm ready. I want to buy you. Nataka kunikununulia. Pia yeye kuna kitu nitampea pelekee mama. Unaweza hata ita jirani huyo. Huyo ni wanunulia hata ya 50-50. Ndio apate kitu arudi nayo saa hizi. Ita watu hata kama ni 10. Just call them. Yeah. Sawa? Ninataka wachukue mboga ili ubaki na mzigo kidogo, sawa? Fungua. Hiyo ni gani? Mrenda. Nini? Mrenda. Mrenda. Mrenda pia unauza? Itanishi tu ifanye tu hivi. Sasa tungoje hao wakuje, wapike. Yes. Madam, saseni. Nikwaje? Huyo mtoto ametembea sana na hii mboga yake. Hajauza tangu asubuhi, ameuza 20. So nataka kuwanunulia kuwe na mzigo kidogo akirudi. Okay. So kuja uchague ile utataka. Yeye pia. Kuna wengine hawajakuja. Pick it ile itakutosha. Nani, si unajua kuhesabu? Wanapika na hesabu eh? Okay. Weka hapo. Weka tu hapo yote, alafu uchague ile. Hizo sasa umefunga pesa ngapi vile ziko hapo? Kama hiyo umefunga 10. Okay. Hapa kuna. Weka yote, weka tu yote. So ngeambia hawa watu ama hawa nunuagi? Wengine waambie ni ngumu. Okay, wacha kato hapo. Weka, mrenda hii ni ya mtu? Hata hiyo weka, hiyo watu watachukua. Mary, nisugi? Hata hiyo weka, watu wachukua. Weka yote, achukua gunia zako, weka kando. Sawa. Weka kando.
Madam chukua ile ya kutosha. Songa anda hawa ama watumiaji. Hawa ama kusule. Eh? Kila mtu aweke kwake, alafu tuone ni ngapi. Kila mtu amechukua ngapi? Ni ngapi? 10-10. Madam, tuto, wewe chagua yako uweka kando. Hiyo ni ngapi ziko ngapi zote? 80 bob. Nani niandikie 80? Kwa nini ngapi ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay. Niandikie hapo 80. Mm. 80 bob. Aya nani? Aya kuje. Hesabu ni wewe unahesabu tukienda. Mm. 70 plus that one, eh? Fifty, 70, 120. Sindio? Aya, hesabu hiyo. Wewe ukisha nini unaweza enda tu? Hiyo 120. Plus 60. Plus 60. Plus another 60. Plus 40. Watch it. Watch it. Mm. You need 50? Okay, plus 50. Plus 120. Haya ile ya toto. Mami hii upendi? Unapenda gani? Si ni Kenya? Haa. Okay. Mbure hii. Ngekuwa na kitu. Ngapi yo toto? Plus 100, niongeza 100. Hiyo asha hesabu. Aya, kuji. Plus 40. Plus 40, ya? 670. Chukwe ni hiki. Chukwe ni moja moja. Uende upatie jirani. Chukua mpelekee jirani, unajua jirani amekosa. Aya, ongeza hiyo ni ngapi? Ongeza 30. 30 plus this one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 30 plus 70, eh? Yeah? 770. Si, sasa asanteni. Peleke mami sawa. Ni sawa? Eh, nenda kwa nyumba. Haya. Ya kila mtu basi wa kule kule. Iko sawa? Enda usalimie mama. Thank you so much. Enda tu kwa nyumba. Weka pesa kwa bed. Yeah, we know.